Nadhani tumemsikia swali lake. Waliokuwa magerezani ni wafungwa, wamezuiliwa na mambo fulani ama majambo fulani. Na sisi Mungu katuzuia na kula na kunywa. Kwa nini na sisi tusiitwe wafungwa? Si ndio hivyo alivyouliza mashehe? Na mimi nawauliza kabla sijatoa jibu. Wale wafungwa wale waliofungwa kule wakaitwa wafungwa, wameitwa wafungwa kwa sababu ya nini? Ya makosa. Kwa hiyo yeye anataka na sisi tuitwe wafungwa. Je, na sisi tuna makosa? Makosa tuyafanyayo hayahusiani na ufungwa. Wale walifungwa kwa makosa walioyatenda. Kwa mfano tunatoa labda mtu aliua, kwa mfano, si ndio? Au labda alifanya kosa la jinai lolote lile, anahukumiwa kosa lake la jinai kwa kufungwa, si ndio hivyo? Sasa makosa yetu sisi ya jinai yana majina yake na hukumu zake. Swala la kufunga tukaitwa wafungwa sio hukumu kwetu. Tunafahamiana vizuri? Swala la kufunga ili tuitwe wafungwa sio hukumu kwetu kwa kosa tulilofanya. Hii ni sehemu ya ibada. Ibada yenyewe unazuiliwa na jambo fulani, yani unafungwa kutokosa kula. Kwa maana unazuiliwa na kula na kunywa, hapo hapo una hiari ya kuweza kunywa na kula, si ndio Waislamu? Na hakuna mtu anayekupiga ngumi, kweli si kweli? Yule mfungwa aliyehukumiwa kufungwa kule, baada ya kuhukumiwa ana hiari yoyote mlejera? Hana. Sasa kutunasibisha sisi na wafungwa, kwanza si kututendea haki. Ibada ya funga sio adhabu kwetu sisi. Tunaelewana vizuri? Ibada ya funga sio adhabu kwetu sisi, bali ni safisho kwetu sisi. Ndio maana funga ikawa na fadhila kubwa nyingi mno. Ukienda katika kitabu Siyami au kitabu Shahri Ramadhana, kizima kinaelezea funga tu na fadhila zake na ubora zake. Kwa kweli swala la kufunga sio swala rahisi. Kweli si kweli Waislamu? Ni imani tu inatusukuma. Tuchukue mfano mdogo. Kwenye funga hizi tumegongana na wenzetu nao pia wana ibada wanatakiwa wafunge, si ndio? Lakini wao kwa ule uwepesi na kuona sio serious, bado wengine wanadonyoa wasema usishibe, wengine ndio wanaamua kula kabisa kwa sababu ni swala zito. Sisi Waislamu hatuna hayo, moja kwa moja direct funga tu. Sasa pale unapofikia unafunga, ubora wake ni mkubwa sana. Ndio maana dhamana ya funga akaichukua nani? Kiasi ambacho hata nikikaa hapo nikinywa maji nikijaa pozi kujua. Lakini Mungu kafanya nini? Sasa ule uzito wa kuacha maji, uzito wa kuacha chakula, mfungwa hana muda huo. Hicho chakula anachokula labda kuanzia asubuhi kanywa ile kopo la uji, si bakuli la uji, basi mpaka saa 9 marage ambayo hayana viungo kama unakula wewe nyumbani mazuri. Kweli si kweli? Yani chakula chake pia ni adhabu kwake. Kweli si kweli? Wewe nyumbani huwezi ukakaa chakula unacho eti unywe bakuli la uji afu ukae mpaka saa 9 marage yasiungwe. Labda una matatizo ya maradhi labda. Lakini automatically kama una matatizo ya maradhi hatuwezi tukaitwa sisi wafungwa kwa sababu ya funga. Funga ni zuio. Alafu neno siyam kidogo hapa nitembee kidogo tu. Neno siyam maana yake katika lugha ya Kiarabu ni kujizuia. Kujizuia. Hata usipoongea tu tunasema huko kwenye funga, acha kula. Unaweza ukawa unakula lakini usio unaongea, maana yake umejizuia na maongezi. Ndio maana kule Maryam wakati anatembea na mwanawe nani? Isa ibn Maryam, jamii ilimtuhumu kuwa ni mzinifu, si ndio? Na kumshangaa sana. Sasa kwa sababu ni mtoto wa nabii ambaye hawezi akafanya mambo kama hayo, alikuwa anatembea barabarani na ule mtoto, watu wanambeza na kumzomea, wanamsemeza ili atamke awape majibu. Alijibuje Maryam? Inni nadhatu lirahmani sawma lan ukallima al-yawma insiya, nimenadhiria kwa Mwenyezi Mungu saumu. Sasa funga ya pale si fungo kwa maana ya kuacha kula na kunywa, ni funga ya nini? Ya maneno. Alijizuia na maneno, hawezi akawajibu.
Kwa sintowajibu kwa kutokosa kuzungumza. Kwa niko kwenye funga ya kujizuia na mdomo. Mkitaka muulizeni mtoto mwenyewe, sio mimi. Yanaashiria huko yaongei. Kwa alitamka neno asauma, kwa maana funga automatically sio tu kuacha kula na kunywa. Funga ina maana hizo 4. Kwenye lugha ni kujizuia, lakini pia imsaki aidha maneno kama Maryam alipofanya. Kwenye sheria sasa ndio inakuja maana ya kujizuia, chenye kunyesheza, chenye umajimaji na wa na mambo mengine mengi. Kwa mukhtasari huo, nimeeleweka sijaeleweka? Nimeeleweka eh? Naam Sheikh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, swali langu, kuna hadithi moja imekuwa maarufu sana kwa mliosoma na sisi tusiosoma, ya kwamba utofauti wa Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kuacha swala. Hii inatengeneza mabishano makubwa sana mtaani. Kwa hiyo kwa tatu, yani utupe darasa kidogo, mlengo wake ni huo au kuna sherehe zaidi hapo? Bismillahirrahmanirrahim. Swali lake nazia tumesikia, anauliza, anasema kuna hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maarufu sana kwa wasomi wadogo kama sisi na tusiojua kabisa kama sisi na hao mashekhe wakubwa, inayosema alfarqu bainana, yani alfarqu baina almuslim wal kafiri nini? Ni swala. Kwa maana hiyo anayeacha kuswali ni nani? Kafiri. Na ndio maana paka kuna watu wanaohukumu wanasema yeyote ambaye anafunga ikiwa swali automatically ni kafiri na funga yake ni batili. Wapo wanaosema hivyo kwa kutumia hadithi hii. Sasa Sheikh anauliza ikoje na ni sahihi na ni kweli? Katika sheria ya Kiislamu tuna maneno matano. Tuna asi, tuna kafiri, tuna muslim, tuna mu'min, tuna fasik. Tupo pamoja? Maneno mangapi hayo? Neno kafiri automatically tukianza hapa lina maana zaidi ya 30 katika matumizi ya lugha. Neno kafiri, kafiri inakuja kwa maana ya mkulima, kama kule Mwenyezi Mungu aliposema kule fa'ajabal kuffara nabatuhu. Tukitafsiri kwa kafiri kwa maana ya kafiri tutasema hivi: ikawashangaza makafiri mimea yake, vile vyakula vile vikawashangaza makafiri. Kuna uhalisia gani kati ya mimea na kafiri ile kushangaza? Kwa maana hiyo kafiri hapa ina maana ni mkulima. Faajabal kufara nabatuhu, ile mimea ilipotoka wale wakulima wakashangaa. Kwa hiyo kafiri ya pale sio automatically kafiri, ina maana ya mkulima. Neno kafiri imesema maana ngapi? 30 taban. Hiyo ni moja katika maana. Tukija kwenye uhalisia wa hadithi kuwa tofauti kati ya Muislamu na kafiri ni swala, maana yake msingi wa hadithi unasema asiye swali ni Kuna kitabu kinaitwa Hukumu Tariki Sala. Kitabu Hukumu Tariki Sala, kitabu kinazungumzia hukumu ya mtu mwenye kuacha swala peke yake. Kiko hivi: je, asiacha swala ni kafiri sio kafiri? Wanasema sio kafiri. Ndugu zangu Waislamu, ukafiri, kuna ukafiri wa asili na ukafiri sio wa asili. Kwa maana kuna ukafiri unamtoa mtu kwenye Uislamu na kuna ukafiri haumtoe mtu kwenye Uislamu. Huyu asiyeswali hatuwezi tukamhukumu automatically kafiri. Na mimi katika misimamo yangu asiyeswali sio kafiri. Asiyeswali ni asi. Asiyeswali ni nani? Ni asi. Kwa nini? Ina maana sisi sote na wale asiyokule wale wa nje kule, kwa asiyeswali tukamhukumu kafiri, tushamuuliza? Ikiwa mtu mwenyewe katamka automatically mimi swala kwangu sio lazima, yani sio wajibu, automatically ni kafiri. Lakini anakiri swala ni wajibu, bado tu hajazindukiwa na kufanya nini? Kuswali, tukamuingiza kwenye kafiri? Hapana. Kuna al-kufru duna al-kufri na kuna al-kufru mukhrijun al-millah. Kuna ukafiri unamtoa mtu kwenye Uislamu na kuna ukafiri umtoe mtu kwenye Uislamu. Huu ni ukafiri wa iyad, tahadhari na kemeo, ili watu wafanye nini? Waswali, na sio la kuwatoa kwenye Uislamu. Kwa hukumu hiyo kuna makafiri wangapi huko nje? Kuna Muislamu. Mapito ya Imam Ahmad ibn Hanbal ndio anapita hivyo.
Imam Shafi kwa mantiki ya hadithi wanasema hapana, hatuwezi tukamhukumu mtu kafiri automatically bila kumwambia. Na ndio kule Mwenyezi Mungu akasema hakuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka apeleke nini? Faida ya mitume iko wapi? Mungu alishindwa kuangamiza kwa sababu wanamwasi wale makafiri, alishindwa. Amewapelekea mitume ili kufikisha nini? Baada ya ujumbe kinachofuata ni kutekeleza. Sasa pale ukikataa, maana yake ndio hukumu inafanya nini? Inachukua mkondo wake. Wewe unakataa kuswali, tupe sababu ya kuacha kuswali. Swala kwangu sio wajibu, automatically ni kafiri. Haina kipingamizi. Lakini ikiwa kwa mtu msomi, kwa mfano mdogo kama mimi, nikasema swala sio lazima, automatically nishakuwa kafiri. Automatically nishakuwa kafiri. Asiyejua dini akisema swala sio lazima, kama ajui dini, tutamhukumu kwa mambo haya mawili. Wewe umesema hivi, unajua mimi sijui, basi tutamhukumu ni mjinga na tutamtia kwenye hukumu kuwa ni kafiri. Akisema anajua kama msomi, automatically anakuwa ni kafiri na atoe shahada kwa anayejua, kwa sababu anayejua hawezi akatamka maneno kama hayo. Kwa mjinga kwake kuna udhuru, sawa sawa na mtu aliyeslimu leo kuingia kwenye Uislamu, hukumu kwake haiendi mubasharatan, inakwenda juz'an. Si nimeeleweka vizuri? Mapito Imam Ahmad ibn Hanbali anasema hivyo. Imam Shafi kwa hii hadithi amesema ukafiri wapa sio ne mtu wa mtu kwenye Uislamu, ni ukafiri wa kutishia na kemeo, na anakuwa ni asi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Naam Mali. Hili ndo la tano la mwisho La mwisho la tano Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, mimi na swali pacha na hili swali la swala. Umesema kwamba mtu ambaye ni kafiri, mtu ambaye aswali, ukafiri wake yeye sio ukafiri tofauti na kama mtu ambaye amepinga moja kwa moja kama ukafiri mtu ambaye amekataa, lakini yeye anaitwa ni aswi. Sasa tunarudi hapa, swali langu linakuja pacha na huyu mtu. Ikiwa huyu mtu kweli anajua kwamba mazingira kwamba yeye lazima afanye ibada, anatambua hilo, sio kwamba anatambua kwamba kusema kwamba muda yeye bado haujafikia kama ulivyosema, lakini mtu huyu anisikia adhana, sawa, adhana anasikia, lakini mtu huyu sio kwamba mawaidha hayamkuti, anayakuta, anasikia. Inawezekana labda yuko shughuli zake, labda mazingira ambayo yako jirani na misikiti, na sasa hivi kuna vipaza sauti shekhe, lakini tuseme tukingangania pale kwamba Mwenyezi Mungu asema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wa ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, au sio bwana? Kama Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu mtu mpaka awe mfanyia amefikisha ujumbe, lakini ujumbe aupata kupitia nini? Kupitia labda hata media hizi, ujumbe upata. Inawezekana kwa nyumbani kwake kasha TV, labda amesikiliza kipindi cha mawaidha kama hivyo, amesikia bado shamba, Mwenyezi Mungu akijalia atafanyaje, utaswali, lakini bado yuko na asiha yake, ana uwezo wa kufanyaje, wa kuthubutu kufanya ibada. Sasa mtu huyu kama hana uwezo wa kufika msikitini, lakini maneno kama yale anayapata kwenye simu humu, ameweka bando, anakutana na vitu kama hivyo. Sasa je, huyu mtu Mwenyezi Mungu akimwadhibu mtu huyu siku ya kiyama amuonea, au mtu huyu yeye kwenye ukafiri hayumo? Tuweke sawa kabisa. Swala la kuadhibu, tukianza na swali lake la mwisho kabla ya la kwanza, je, Mungu akimwadhibu siku ya kiyama kamuonea? Swala la adhabu kwa Mungu sio la kwetu sisi. Tupo pamoja? Kwa nini? Sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe tunayoswali, acha wao sio swali. Tunamkosea Mungu, hatumkosei? Wakati tunamkosea Mungu, wakati mwingine tunamwomba msamaha, tusamee, si ndio? Wakati tumemwomba msamaha Mungu, tuna guarantee uhakika Mungu katusamee? Hakuna anayejua, si ndio? Pia pamoja na kuomba, ana khiari Mungu akukuadhibu kwa sababu hujui kama kakusamee. Kwa swala la adhabu linabaki kwa nani? Kwa Mungu. Wewe ni kutenda. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nimejibu haraka ili na muda nishachelewa sana. Nadhani nimeeleweka vizuri. Au panaja nishereheshe tena kidogo? Pameeleweka vizuri. Kwa swala la adhabu ni swala la Mwenyezi Mungu. Sisi ni kumuomba. Sawa sawa na mtoto kwa baba amemkosea, kaenda baba nisamee, baba kakaa kimya. Ishara ya ukimya, akakubali kakataa. Mtoto atakapokuwa anaishi na wale baba atajuaje kasamehewa hajasamehewa? Kwa hiyo iko hivyo, nisiendelee sana kuchambua. Je, pamoja na kusikia adhana, swali la pili, pamoja na kusikia adhana, media naona simu na kadha,
Kwa nini asiwe kafiri? Kwa sababu tayari ujumbe kashafikishiwa. Mungu awadhibu watu mpaka wapelekee mitume. Huyu ujumbe anaupata vipi asije kuswali ama asiswali? Si atakuwa kafiri? Tunake huyu nini? Katika masuala ya sheria kuna vitu vinne. Kuna qaul, kuna fi'l, kuna takriri na kuna takrir al-adiyya. Kuna kauli, kuna tendo, kuna kukiri kwa mtume katika matendo ya watu. Kuna matendo ya mtume ya kufanya na baki ni yake kama mwanadamu na sio ibada. Naeleweka vizuri? Sasa nikianza na kauli, kwenye kauli na tendo chenye nguvu ni nini? Kwenye kauli na tendo chenye nguvu ni nini? Narudia tena. Chenye kauli na tendo chenye nguvu ni nini? Mmefeli eh? Kauli. Kwani wanasheria waliosoma masuala ya kizungu kisheria hamna? Hamna. Sheria ya dini yetu Sheikh Mohamed nayo nasema tendo. Kauli na tendo yenye nguvu ni kauli. Nikupeni mfano mdogo wa ndugu yetu mwanafunzi mmoja. Ilikuwa ni kauli, ilikuwa ni tendo? Kama kauli inayotoka hapa hii inatembea vibaya mno hii. Kwa hiyo kauli ina nguvu kuliko tendo, iko hivyo. Chukueni hiyo. Wewe ukitamka kauli hapo tayari kisha sambaa Marekani tayari kaongea fulani dunia nzima faster, kweli si kweli? Hapo tendo likitokea, kwa mfano Mungu atuepushe, umefumaniwa kwa nyumba hiyo hapo, paka lije kuenea sio leo wala kesho. Kweli ni kweli? Litabaki hapo, labda ndio achukua mwambie yule wewe umeona sheswali bwana 1 2 3, lakini kauli na nguvu vibaya mno. Nimeeleweka vizuri eh? Sasa huyu pamoja na kusikia, pamoja na kuona, lazima kauli afikishiwe, alafu tusikie kauli yake. Hiyo ndio sifa ya mwanadamu. Uwezi ukamhukumu